Kuachiliwa kwa roho za uchafu katika siku za mwisho. Kuachiliwa kwa roho za uchafu katika siku za mwisho, au kama dalili za siku ya mwisho. Kuachiliwa kwa roho za uchafu kama dalili za siku za mwisho. Kuachiliwa kwa roho za uchafu kama dalili za siku za mwisho, au kuachiliwa kwa roho za uchafu katika siku za mwisho. Katika siku za mwisho. Bwana Yesu aliweza kuzungumza nasi kupitia maswali ya wanafunzi wake. Wanafunzi wa Yesu walimuuliza swali hili: Bwana Yesu au mwalimu wao, wakamuuliza, siku za mwisho umesema nasi, lakini ni nini dalili au ishara ya siku ya mwisho ambayo tukiiona tutajua kwamba hizi ni nyakati za mwisho? Bwana Yesu alikuwa anazungumza nao katika mlima wa Mizeituni. Alikuwa amekaa nao katika kitabu kile cha Mathayo sura 24. Mathayo sura 24. Mathayo sura ya 24 Mathayo sura ya 24 mstari wa 3 mpaka mstari wa 6 au mpaka mstari wa 11. Tutasoma kama ikiwezekana mstari yote. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akamwambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari ya vita na matetesi ya vita. Angalieni, msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hivyo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana,
na manabii wengi wa uongo watatokea. Tuseme wote, na manabii wengi wa uongo watatokea. Turudie tena, na kudanganya wengi. Ndiyo, kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Tuseme wote, kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Turudie tena, wana wa Mungu. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Ndiyo, upendo wa wengi utapoa. Upendo wa wengi utapoa. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda na mataifa yote, kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo ndipo utakapokuja. Hii ni dalili ambazo Yesu aliziweka wazi baada ya kuulizwa na wanafunzi wake kwamba mtakapoona haya, mtaona siku za mwisho matetemeko mahali mahali. Mtaona siku za mwisho vita kila mahali, kila mahali, njaa kila mahali. Mtakapoona mkichukiwa pasipo sababu yote, mkisalitiwa pasipo sababu yote, mkipigwa vita pasipo sababu yote, ndio hizo ni siku za mwisho. Lakini anasema manabii wengi wa uongo watatokea, nao watadanganya wengi. Lakini tena maandiko yanasema kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Maana wokovu halisi wa kupenda Mungu utakuwa hauko kabisa, utapoa, utakuwa baridi kabisa. Akaongezea Yesu hapo anasema, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Lakini pia Yesu alienda mbali zaidi kuwafafanulia zaidi wanafunzi wa Yesu, na wakati huo